want peace. I want bro. Ah, my bro. I'm Kofiti, my bro. Sekonde nike rungi yangu kando hii. Nikote bro. Kofiti. Kofiti. Na huko na hasira man, ona sura. Yanusha jam tayari. Kwa ni kukula bro. Sometimes na duna fuki ona msi unacheka. Na huko na kitambi. Hey. Umeshiba na huko njaa bro. She what? Eh? Ati? Unadai aje. Ati? Hebu rudia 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 nisikie. Najua ukiongea hivyo atasisikii. Kwani unajua hujakula bro? Bro unadai aje. Tulia. Ah. Si tulie nini ba? Kwani wewe ndio muona? Kwani wewe ndio nimekuongelesha hivyo peke yako? Nini mbona unashika hivyo bro? Usione uko na mboga ujifanye uko na nguvu hapa hivi. Unatembea. Sasa bro unatembea na Rose na unajifanya uko na nguvu. Ni Sharon. Wewe atakusaidia nini hizi manywele zake? Ameshika kama mama na ndani atakusaidia. Unda mshua na rungu moja atoroke. Una nikafupi na mpiga vibaya. Wewe usidhani uko na mtu hapa. Hawa sasa atakusaidia bro. Kwa hiyo mnateseka ushagona unakuja kusimama simama kwa barabara kama mjinga. Na tuva hizi ni nguo gani bro man? Na umenona. Umenona walai. Bro, mzee. Kama wewe kwani ndani wewe umekonda wewe kwani umekongelesha. Umekuja umetupata hapa acha tumechila alafu na. Ngoja wewe nipata hapa ndakupiga rungu wewe usiongeleshe. Tunda zero ngine nini? Ati ni nini? Bro ata smile. Umekasiri ani aje Rose. Ah Sharon, acha nimbalishe majina mingi. Na unyo hata inywele manze. Eh. Sasa hii unashikanga how much? Nyo na kaje kwa pai man. Hey. Una kavibaya bro. Kigonzo kigonzo. Tembeza. Lato unyonye. Kwani mnateseka na unatukia shukia vitu kama hizi hapa. Bora msaga time yako. Ah acha kusema kwani ndo niko uni. Kwani nimekuja hapa hivi juu time yako. Bora dai aje. Mwase kwani wewe ndo nani? Bora dai aje. Na sikumwase kiaje yani. Kwani mwako aje. Kwa ni mwambia kuna kutumi na dai. Mi niko na do, mi si dai kitu hapa hivi. Mi niko na do yangu. Pesa ni yako, pesa ni yako. Bro, umse, ona. Tulia, chekiacha ni kuchanue bro. Pesa ni yako. Tulia beshte yako ona vinyame va. Ame va makalas mingi ya naka rainbow black. Hey buda, kwa ni ya di uju kupiga luko man. Aujua di kufananisha makalas. Kama ni hapa hivi unavaa hii unavaa kala nyingine. Eh manzi unapaa. Eh umeparara. Wazi ziki basi. So uko shule unapata manzi? Wazi sidai manzi. Uko shule unapata manzi na hii na venye umevaa? Sawa wazi. Zidi tukobie tu. Wazi tuko hivi. Tukobie. Umeshinda. Umeshinda? Umeshinda. Baadaye napendanga mimi nakwanga nimeshinda bro. Eh. Na hata wewe bana bro hata uogange man. Eh unanuka pia. Hata sikuwa nime notice hiyo manzi. Sawa zidi basi. Ndio nimekutoa kofia. Wewe mateza mbeza man. But then prank on me, prank bro, sina ubaya, siko mimi mchokozi. Eh, mume, eh, lakini umse bana amebonda. God hata smile, check hadi. Eh. Poleni magazi manzi, nisameeni. Na mjenge ushago kwenyu.